Lengo lako ni kupata amani ya moyo, furaha ya maisha yako, nisikilize, utapata furaha ya moyo, utapata amani ya moyo kwa sababu kupitia kunisikiliza ninaweza nikaongea neno moja ambalo wewe litakufanya ufikirie mambo ambayo ulikuwa unayaona kwamba hayawezekani yakawezekana. Ninaomba unisikilize kwa muda mfupi sana. Najua watu wengi huwa hawapendi kusikiliza kwa muda mrefu, na mimi nitatumia muda mfupi sana. Nataka nikuelekeze jambo ambalo ni la msingi sana litakusaidia. Unajua unapopata nafasi ya kuongea jambo ambalo unaliona kwamba hili ni msaada kwa jamii na taifa langu, inabidi uliongee. Hata kama kuna watu hawatasikia kwa wakati huo, hawatalielewa, kuna wakati utakapofika hilo jambo litaeleweka kwa watu wengi. Nami nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, huwa ninaona ajabu sana kuona familia ya mwanamke na mwanaume wanaishi pamoja lakini hawaaminiani. Wanaishi pamoja, wanaaminiana katika mambo ya uhai, lakini katika mambo ya kutafuta hawaaminiani. Kivipi? Unaweza ukakuta mwanamke na mwanaume hawaaminiani. Yaani mwanamke ameficha account namba yake haijui mume wake, na mume wake ameficha account namba yake haijui mke wake. Hali ya kuwa wanaishi pamoja na maisha yanaendelea. Unaweza ukakuta hao watu hadi wameshapata watoto na hayo ndiyo maisha yao. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Unajua ni ajabu, yaani mnalala kitanda kimoja, mnakula chakula ambacho mke wako amekupikia. Yaani chakula mnakula cha familia, mnaaminiana, lakini mnashindwa kuaminiana kwenye vitu ambavyo ni vya kutafuta. Ni hatari kubwa sana. Acha nikwambie kitu kimoja, fikiria, hivi ushawahi kujiuliza vipi siku ikatokea umepatwa na umauti wa ghafla, ile miradi yako uliyoificha, ile pesa yako uliyoificha kwenye account namba, si itakuwa imeteketea? Familia yako itakuwa inahangaika, na wakati wewe ulikuwa umetafuta, umewekeza. Ndugu zanguni, unapoishi usisahau kuishi. Kuna watu wanatafuta wanasahau kuishi. Unakuta mtu anajinyima, anashindwa hadi kula ili kusudi aweze kutunza kwa ajili ya kesho. Ndugu zanguni, hakuna muda wa ziada wa wewe kuja kuishi. Unavyoishi hivyo ndivyo unapomaliza kabisa. Usidhani kwamba utapewa nyongeza ya muda wewe kuishi hapa duniani. Haupo. Na ndio maana huwa ninashangaa sana watu wengi wanasherehekea siku za kuzaliwa, lakini hawajui kwamba kadri unavyozidi kusherehekea siku za kuzaliwa hauongezi miaka, isipokuwa unapunguza miaka, kwa sababu unakaribia ile siku ya kifo chako. Mimi nilishawahi kushuhudia dada yangu alipambana kutafuta mali kwa muda mrefu, alikuwa anafuga mbuzi, akaamua kuwatunza ili wazaliane, lakini bahati mbaya akapatwa na umauti. Mbuzi aliokuwa anawatunza walichinjwa siku ya msiba wake, wakatumika kama mboga. Usisahau kuishi ndugu yangu. Hakuna muda wa ziada wa kuishi tofauti na huu ulionao.